kama Gashagwa afaa ende, Ruto pia afuatie, waende wote wawili. Hakuna aliye mzuri. Ruto ni mwizi. Yes. Joe alisema live. Ruto ni mwizi. Junaidi Mohamed akasema live. Ruto ni mwizi. Raila Odinga akasema live. Ruto ni mwizi. Sahihi ndio eti wabunge wengine wanasema Ruto ni mzuri, Gashagwa ni mbaya. Kisa na maana mmepewa pesa. Gashagwa yuko sawa, anatetea watu wake. Kwani Raila hajaitetea watu wa Nyanza? Raila hajatetea watu wa Migingo? Gashagwa akitetea watu wa Central eti ni mkabila? Lazima atetee watu wake, hao ndio watu wa kwanza kumfikiria kumweka kwenye kiti. Alafu Wakamba ndio wanatumika kupeleka motion ndani ya bunge badili. Usiguze Ukambani. Wakamba, you are very stupid. Usiguze Ukambani. Usiguze Ukambani bwana. Wakamba. Rudia. Wakamba, you people are very stupid. Omba msamato stupid. Badili mwende bungeni. Badili mwende bungeni kupeleka motion za maana, mnapeleka motion ya kuimpeach Gashagwa. Hiyo ni motion. Nyinyi afaa mpeleke motion kwa Raila kwa kuruka Kalonzo. Usiguze Ukambani. Kuleta motion bungeni kutoa Gashagwa. Ndia. Kuzo Kambani. Na catch feelings. Wakamba ndo na Wakamba na ukoo. Wakamba hizi zarao walio. Wakamba ndo amepeleka motion bungeni kutoa Gashagwa. Unaweza mbunge abasome ingekuwa mimi ni Mkamba. Hapo na haki bwana. Na ukienda Ukambani hakuna maji bwana. Hakuna stima Ukambani. Kama mambo ya kosi kwa sababu. Support. Anabuza Ukambani kwa anabuza Ukambani bwana. Sasa Wakamba tumieni akili. Kuna motion za maana za kupeleka bungeni. Kamba ni werevu. Si za kutoa Gashagwa. Kamba ni werevu. Kuna vitu. Hakuna pahali Rigathi Gashagwa anaenda. Wacha niwafundishe. Kiongozi anaekwa na Mwenyezi Mungu. Ndio nakuja next. Kiongozi anaekwa na Mwenyezi Mungu. Na kabla utoe kiongozi, lazima Mwenyezi Mungu akubali. Nilikuwa hapo na speaker mwa alikuwa. Wacha hiyo story. Speaker hapo. Ni hapo. Wacha leo tupanga hapo. Ndio utoe kiongozi, lazima Mwenyezi Mungu akubali. Kwa hivyo kutoa Gashagwa lazima Mwenyezi Mungu akubali. Sasa tuongee kesho. Jamaa mnaongea wakati mnakuruka.